Napulete ya printer mpya ya HP SmartDung 515WL. Printer hii isiyo na katriji huja na rangi kwenye boxi inayoweza kutumika kwa miaka mitatu na imeundwa kuhakikisha haikatizi unapopiga chapa. Ina kasi ya asilimia 38 zaidi kukuwezesha kupiga chapa, kuscan na kunakili ukiwa kwenye shughuli zingine ukitumia app bora ya HP Smart. Pia utaunganishwa kwa haraka zaidi kupitia kwa dual band wifi yake iliyo dhabiti. Pia unaweza piga chapa hadi kurasa 1018 kwa rangi nyeusi au 1008 kwa rangi zote kwa bei nafuu. Unaweza fuatilia na kudumisha viwango vya rangi ukitumia tangi lililoshirikishwa kwenye muundo ambao pia ukuwezesha kuzuia umwagikaji wakati unajaza rangi. Pia unaweza kuitegemea kupata maandishi yaliyokolea na ya kuvutia na picha za kusisimua kila unapopiga chapa.